mimi ni mfanyabiashara, ni mkulima mdogo, na niliamua nilete mboga huku sababu niliambiwa mboga haipo Kakuma na ni mara ya tano sasa kuja. Lakini tangu jana nitoke, barabara haipitiki, nilipata shida kutoka Kakuma kufika Kainuk. Huko magari ziko zimekwama kwa maji, kwa kweli tunaumia. Hapa nilipo nimekwama, mboga imeanza kunuka sababu kule naye inanyesha. Mboga zimeanza kutan, mengine yananuka na ni hela zangu. Jamani, naomba usaidishi, naomba hii serikali yetu tulie naye wajaribu maarifa yoyote, wanaweza wakatuwekea daraja ili maji haya hata yakijaa yajae kwa chini, lakini sisi kama wasafiri tuweze kupata nini, namna ya kuvuka ama usafiri ili tuweze kufika salama. Kwa kweli tunaumia serikali.